Bado tukiwa kwenye headline za wimbo wa Komasava ambao unazidi kufanya vizuri sana duniani kote hivi sasa, kufuatia hapo jana Diamond kuachia video yake. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa meneja wa Diamond ambaye ni Babu Tale, ameweza kuandika chapisho, ni kama ameamua kufumbua siri ambayo ilifichika juu ya wimbo huu wa Diamond. Sasa Babu Tale ameandika ujumbe mzito sana, na hapa na nukuu: huu wimbo wa Komasava unanipa somo moja tu, kuwa hatima ya jasho na jitihada huzaa kivuli. Mwaka jana Mr. Simba, wakati tupo Los Angeles nchini Marekani, alikuwa akitafakari namna ya kuifikia dunia zaidi ya ilivyokuwa, na hapo ndipo akaniambia nimtafute Jason Derulo ili akiwa tayari tutafute wimbo mkali ambao kwa gharama yoyote ile tutaufanya, lakini ni muhimu lengo litimie. Nilimtafuta Jason Derulo, lakini kwanza alitaka kujua wimbo gani na utafika wapi, maana pesa haikuwa kitu bali ukubwa wa kazi. Mr. Simba aliniambia, "Bosi tulia, nitafanya ngoma moja ambayo kila mmoja atatamani kuwa sehemu ya burudani hiyo." Jambo hili limetimia baada ya mtoto wa Tandale kuachia ngoma ya Komasava ambayo sasa ndio salamu ya dunia. Mwaka jana tulifanikiwa kufanya ngoma na wasanii wakubwa duniani wasiopungua 7. Lakini kwangu binafsi sikuwa nimewaza wala kuona ukubwa utakaojitokeza kama ilivyo kwa Komasava. Kwa kuwa pesa ni mapambo ya kazi tu, na kuzifikia ni mipango ya Mungu. Hayo ndiyo maneno yangu ya kila siku. Mwisho wa kunukuu. Huu ni ujumbe mzito kabisa wa meneja wa Diamond ambaye ni Babu Tale. Amefunguka ukweli wote kuhusiana na ishu nzima ya ngoma ya Komasava, toka idea ambazo zilikuwa zimetengenezwa toka mwaka jana, kutaka kufanya wimbo mkubwa ambao utaweza kutikisa duniani kote na kuwavutia baadhi ya wasanii mbalimbali kuweza kuingia katika wimbo huo. Ndicho ambacho kinaonekana kwa wimbo huu wa Komasava, kwa sababu tunaona msanii mkubwa kabisa mbele, Jason Derulo, kuweza kushiriki kwenye remix ya wimbo huu, na unazidi kufanya vizuri ikiwa tayari unakamata namba moja trending kwenye upande wa YouTube, na ukikimbiza nchi nyingi zaidi kwenye upande wa trending, ikiwa ni Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi, kote ukiwa namba moja. Sasa bado tunaendelea kukupa update zote kuhusiana na ishu nzima ya wimbo huu, hadi pale ambapo utaweza kufahamu ni kwa namna gani wimbo huu umeweza kuteka mileage kubwa sana duniani kote. Endelea kusubscribe ZDTV, lakini vile vile kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare, ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu moto moto.